majina ninaitwa Sinai Eliudi Bankwiha Luhanga. Katika siku ya leo ninayo furaha kubwa kwa sababu ni siku ambayo ninafunga ndoa na mpenzi wangu kipenzi Yetuda Shadrack katika siku ya leo. Ni jambo ambalo namshukuru Mungu. Zaidi ya yote ninapenda kumwomba Mungu abariki ndoa yetu kuanzia siku ya leo mpaka milele. Amina. Kwa majina naitwa Utoke John Kaitira. Nimefurahi sana kufika katika siku ya leo nikiwa besti wa bwana harusi mtarajiwa ambaye ni Sinai Eliudi Luhanga. Namtakia kila la heri katika ndoa yake na maisha yake, na Mungu awabariki. Mimi naitwa Ezo Bankwiha Luhanga, jina maarufu ni Kisumbakusa. Mimi ni baba yake mdogo na jaribisho Eliudi anayefunga ndoa siku ya leo. Namtakia kila la heri katika mafanikio ya ndoa. Mungu ambariki. Jina langu mimi naitwa Jairos Birura Kinyuko, na mimi ndiye kiongozi wa kanisa hapa, mzee wa kanisa. Namtakia kila la heri katika maisha yake na ndoa yake. Majina naitwa Majaliwa Wanjala Majaliwa. Mimi ni mwanafunzi wake wa Sinai Eliudi. Namtakia ndoa njema na Mungu amtangulie. Naitwa Jema Joseph Neimaga, natokea Dar es Salaam. Niko hapa katika harusi ya ndugu yetu na mwanetu Sinai Eliudi. Natakia harusi njema. Mimi naitwa Meda Daudi. Tunafurahi sana kuwa hapa na tunafurahi sana kwa sherehe yetu, ndugu yetu, binamu yetu. Tunashukuru sana na tunaombea sana mibaraka mema kwa ndoa yao. Mungu awabariki kwa maisha mema. Kwa majina ya watu wa Imara Jairo Sibiura, mimi ni mwanafunzi wake, lakini kwa upande wa sherehe mimi na uzalendo kipande cha kushika Biblia. Namtakia amani katika sherehe ya leo. Kwa majina naitwa Nice Ezra Mbakia Luhanga Maha. Katika siku ya leo tumekuja kwenye sherehe za kufanikiwa mema katika siku yake. Kwa majina naitwa Jennifer John. Tunafurahi katika kusherehekea sherehe ya mwalimu wetu. Tunamtakia kila la heri katika ndoa yake. Amina. Barikiwe sana. Nami kwa majina naitwa Kamanda Nemes Justin Bilula, lakini pia ni mwalimu wao. Hali kadhalika mimi ni master guide mafunzoni, na mimi ni kiongozi wa vijana hawa tamu zima huu wa Munzeze. Natakia kila la heri bwana harusi, na huyu ni big friend wangu kikweli, na muamini na nakubali sana. Amenitoa katika hatua nyingi sana. Asante sana na Mungu bariki.
Ninakuchagua wewe, wewe uwe wangu. Mume wangu, baba ya watoto wangu. Kupendwa nawe, majaliwa kukuoa ni baraka. Mshikaji wangu wa maisha, oh baby I love you. And for you, ninabadili mienendo yangu baba. Baby for you, nina ukimbia ujana mama. Genge boma nawe, nawe zae watoto nawe, wale pamoja nawe, nawe zereke pamoja nawe. Nataka nijenge boma nawe, nawe zae watoto nawe. Thank you.
Simama wote, tusimame wote ili tuweze kufungua kipindi chetu na wimbo. Upendo pana amani pale na furaha nyumbani siku zote salama. Mbingu na nchi na vyote vilivyomo, jina lako lipewe sifa. Tunakushangilia na kukutukuza mno kwa sababu wewe peke yako ndio unastahili sifa hizi, na wewe peke yako ndio umetamalaki katika maeneo haya. Tunakushukuru sana kwa namna ambavyo umeongoza vijana hawa wawili ambao wamekusanya watu wengi kama tukio la furaha, na kwa sababu wewe ndio mwanzilishi wa ndoa na wamekuheshimu hivi mpaka leo maelfu wamekusanyika kushuhudia hili. Tunaomba basi kupitia pia jambo hili jema la ndoa yao leo, baraka zako zikapate kuongozana nao. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hamjambo wote. Hamjambo. Tuombe. Baba Mungu, jina lako takatifu litukuzwe. Siku ya leo uliipanga katika ratiba yako ya mbinguni kwamba mtoto wako Sinai pamoja na Jetruda watakuja kwako kwa ajili ya kuliinua jina lako takatifu. Tazama mkutano huu wote, tumekuja kukuabudu, kukusifu, kukutukuza, kusherehekea, na furaha imejaa mioyoni mwa watu wako. Ninakusihi ibada ya leo, shuka kuzungumze na mkutano huu, ukituonya na kutuelekeza utakatifu wa ndoa. Unaposoma maandiko matakatifu, Mungu aliupenda ulimwengu. Msomaji wangu apewe maiki. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Haleluya. Kila mtu amwaminie asipotee. Na kwa sababu hiyo, ndoa ni muunganiko wa upendo wa watu wawili. Ndoa ni muunganiko wa upendo wa watu wawili, unamjumlisha na Mungu anakuwa katikati yao. Mwanzo sura ya pili mstari wa 18. Mwanzo sura ya pili na mstari wa 18. Neno la Mungu linasema. Anasema Bwana Mungu akasema, ndio, si vema huyo mtu awe peke yake. Si vema kufanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu anaahidi, anasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Haleluya. Haleluya mkutano. Amina. Mungu ameweka ahadi ya kumfanyia kijana mtu wa kufanana naye. Dada Jetruda, Mungu anasema amekufanya kuwa msaidizi wa kufanana na Sinai. Sio wa kufanana.
anasemaje kuhusu habari ya ndoa? Mathayo 19 mstari wa 4 hadi wa 6. Twende pamoja. Mathayo 19 mstari wa 4 anasema. Anasemaje? Akajibu akawaambia. Akajibu akawaambia. Hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Yesu anasema hamkusoma tangu mwanzo kwamba yeye aliyewaumba alimuumba mtu mume na mtu mke? Akasema. Akasemaje? Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ndio, atambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Jamani, semeni amina. Kwa hiyo wapendwa, hawa wamekuja mbele za Mungu kuunganishwa ili wawe mwili mmoja. Haleluya. Kwa hiyo ombi letu la pekee ni kwamba tusikilize sauti ya Mungu. Tusikilize sauti ya Mungu. Na tunaposikia sauti ya Mungu ndipo tunatenda vema. Kwa hiyo wapendwa katika Kristo, Sinai pamoja na Jetruda, furaha yenu ni kumwita Yesu nyumbani. Basi matendo ya mwili ni dhaifu. Ehe, ndio haya. Soma sasa usikie leo yanayoitwa matatizo sugu ya ndoa. Twende. Uasherati. Uasherati ukiingia nyumbani mwenu, hilo ni tatizo sugu la ndoa. Uchafu. Uchafu. Uchafu ni kama kusema damu yako imechafuka, utaisafisha na nini? Wewe ukimchafua mume wako Jetruda, ukimsema sema mume wako kwa watu ovyo ovyo, mara mume wangu haachi matumizi, mara mume wangu ni fukara, mara mume wangu ni hivi, ukamaliza kumchanachana na kumchafua, utawezaje kumsafisha? Wapo watu wana matusi kama wavile wana albamu ya matusi, midomo yao ni michafu. Nao wanaitwa wanaume na wanawake. Twende mbele. Ufisadi. Ufisadi ni uchafu. Kama vile unaposikia mtu ana ukimwi, yani tabia yako ya uovu imevuka viwango. Ndugu zangu wapendwa Jetruda na Sinai, simameni kwa Yesu. Uadui. Uadui. Leo kuna uadui. Watu wanalala kitanda kimoja, lakini huyu mwingine kichwa huku, mwingine kichwa huku. Usiwaone hivi wanakaa hapa mchana wanawashangilia. Wana makesi ya kushangaza. Tunda la roho. Lakini tunda la roho ni upendo. Ni upendo, semeni amina. Tunda la roho ni upendo. Jingine. Furaha. Furaha. Haleluya. Twende mbele. Jingine. Amani. Amani. Jamani, ungeni mkono. Kama hauwezi kuwa na matunda ya roho, maana yake hauna akili njema. Kuwaunganisha mwanaume huyu na mwanamke huyu, ndugu Sinai pamoja na dada Jetruda, katika ndoa takatifu ambayo ni jambo la heshima lililoanzishwa na Mungu wakati wanadamu walipokuwa hawana hatia, nalo linafananishwa na muungano wa Kristo na kanisa lake. Haleluya. Jambo hili takatifu lilibarikiwa na kuheshimiwa kwa kuwepo kwake Yesu Kristo na kwa muujiza wake wa kwanza aliyofanya katika mji wa Kana ya Galilaya. Na ndoa imesifiwa zaidi na mtume Paulo akisema kwamba haina budi kuheshimiwa na wote, na watu wote, na imekusudiwa kuleta umoja zaidi na Bwana. Haleluya. Kwa ajili hiyo, mtu yeyote akiweza kuonesha sababu inayoweza kufanya wasiunganishwe kihalali katika ndoa na aseme sasa. Je, kuna mtu yeyote ana ushahidi, ana ushuhuda kwamba mimi ninataka ndugu Sinai
asiunganishwe kwa ndoa na dada Jetruda. Yuko mtu yeyote? Kama yuko mtu, nyoosha mkono kwamba una sababu ya kusema hawa wapendwa waliokuja hapa mbele za Bwana una sababu. Oh, maandiko yanasema vinginevyo na anyamaze milele mtu huyo. Kwa hiyo kama alikuwepo na hataki kunyosha, maana yake sasa unyamaze namna gani? Tukikusikia unasema sema habari yoyote, tunakufungulia mashtaka. Nashuhudia kweli kwamba sijui pingamizi lolote. Dhidi ya mimi, majina yako? Dhidi ya mimi Sinai Eliudi Bakwira. Kuunganishwa katika ndoa na Jetruda Shadraki Kisuguru. Jamani, mmesikiaje? Mmesikiaje? Kwamba sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi, majina, kuunganishwa katika ndoa na jamani, nasemaje? Nasemaje? Ndugu Sinai, tunaanza na nasoma maneno, usikiliza. Bali mwanamke huyu kuwa mke wako uliyemuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ulivyo, kama ilivyoamriwa na Mungu. Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuwaacha wengine wote ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi? Ndio, nakubali. Haleluya. Haleluya mkutano. Jetruda, naongea na wewe. Je, unamkubali mwanaume huyu kuwa mume wako, kuwa mume wako aliyekuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuwaacha wengine wote ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi? Naomba nifahamu mzazi anayemtoa Jetruda kuwa mume wa mke wa Sinai. Kuwa mke wa Sinai. Mzazi aliyeteuliwa. Mimi Shadraki Kisuguru. Namtoa Jetruda Shadraki aolewe na Sinai Eliudi. Huo huo wa kulia upeleke kwenye mkono wa Sinai. Haleluya. Asante. Sasa nenda ukakae. Naomba sasa mgeuke mwangalie kwangu. Watu wote mliopo hapa, nawasihi watu wote mliopo hapa washuhudie kwamba, washuhudie ya kwamba mimi, majina yako? Mimi Sinai Eliudi Bakwira. Mumesikia alivyotaja majina? Na kutwaa wewe. Na kutwaa wewe Jetruda Shadraki Kasuguru. Uwe mke wangu halali wa ndoa. Uwe mke wangu halali wa ndoa. Niwe nawe. Niwe nawe. Na kuambatana nawe. Na kuambatana nawe. Tangu sasa. Tangu sasa. Hata siku zote. Hata siku zote. Katika hali
katika hali njema na katika hali mbaya na katika hali mbaya katika utajiri katika utajiri na katika umaskini na katika umaskini katika ugonjwa katika ugonjwa na katika afya na katika afya nikupende nikupende na kukutunza na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha mpaka mauti itakapotutenganisha kulingana na amri takatifu ya Mungu kulingana na amri takatifu ya Mungu na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu na katika mambo haya nakupa ahadi yangu weka mkono na wakulia haleluya amina natisha na utasema majina katika sehemu zinazohusika na wasihi watu wote mliopo hapa ashuhudie kwamba mimi na kutwaa wewe uwe mume wangu halali wa ndoa niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote katika hali njema na katika hali mbaya katika utajiri na katika umaskini katika ugonjwa na katika afya nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha kulingana na amri takatifu ya Mungu na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu peleka huo mkono kwenye bega haleluya. Alisha Mungu mwanadamu asikitenganishe kwa sababu ndugu Sinai Eliudi na dada Jetruda Shedraka wameunganishwa kwa ndoa kuwa mwili mmoja. Haleluya. Wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa. Nao wameyashuhudia haya mbele za Mungu. Na kujifunga kila mmoja kwa mwenziwe na wameyatangaza mambo hayo kwa kushikana mikono. Sasa kelele kwa mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Kanisa la Waadventista wa Sabato. Sasa ni saa 9 kasoro dakika 25. Ninawatangaza ndugu Sinai pamoja na dada Jetruda kuwa wamekuwa mume na mke. Haleluya. Tunakwenda kupiga magoti kwa ajili ya maombi. Wakati ninawaombea na wewe utakuwa ukiwaombea. Baba wa mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe. Imekupendeza watoto wako hawa wawili, ndugu Sinai pamoja na dada Jetruda, wamekuja mbele zako, nao wameapa viapo na kutoa ahadi kila mmoja kwa mwenziwe kwamba wataishi pamoja maisha yao pengine mpaka mauti itakapowatenga. Yesu, ninakuita jina lako takatifu, shuka ukae katikati ya watoto wako hawa ambao wameliamini jina lako, ambao wamefanyika kuwa watoto wa Mungu kwa sababu ya jina lako, kwa sababu
sababu ya damu yako, kwa sababu ya wokovu uliofanya. Yesu Kristo, ninaomba sasa mibaraka ishuke kwa watoto wako. Imbisha moyo wangu, mifurizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae furaha na tumaini. Namshukuru sana Bwana aliwezesha huku salama niongoza hata kule nyumbani. Yesu njia ni mbali kwake, akatoa damu yake nipone hata lini. Kweli mimi mwiwa mkubwa wa Baba na Mungu wetu mwema, jina lako lipewe sifa kwa namna ambavyo tumeuona mkono wako. Hakika neno lako ulilolitoa katika maandiko matakatifu, neno linaloumba, neno linalotakasa na neno linalobariki, tumelishuhudia mchana wa leo katika maisha yetu. Asante kwa sababu kupitia baraka huu wa ndoa umetusogeza sana karibu na msalaba wako. Umetueleza ya kwamba wewe ni pendo, na kila mtu ambaye ameumbwa kwa sura yako umemtolea wito ya kwamba akupende, na tukikupenda tutazishika amri zako. Umetuongoza vizuri sana kupitia neno hili la uzima ambalo umekubali lipite katika kinywa cha mtumishi wako, na limetufikia sisi mpaka kuleta baraka ya muunganiko wa vijana hawa, kila mmoja mchana wa leo akatembee katika hatua za ushindi, ikabaki kuwa somo katika maisha yetu ya wanandoa wale wa zamani. Ukafufue upya tena ahadi hizi pale ambapo shetani ameleta yufa. Kristo, tunakusihi kwa damu yako ukapazile tena, lakini likalete shauku na matumaini na uaminifu kwa vijana wengine wengi wa kiume na wa kike, waone kwamba kupita njia ambayo hukuipendekeza wewe katika maandiko matakatifu ni kukutenda hiana na ni kukutenda dhambi. Wakajifunze uaminifu na unyenyekevu huu, ili tukashuhudie vijana wengi wa kiume na wa kike wakifunga ndoa takatifu. Ukabariki pande zote za wazazi, ule upande wa Jetruda na ule upande wa Eliudi, lakini zaidi ya yote ukalibariki sana kanisa lako ambalo limekuwa chombo kizuri cha malezi na kuwatunza na kuwaelekeza vijana katika njia waipasayo. Utakapokuja kutuokoa kwa mfano wa Kristo ambaye ni bwana harusi wetu, na kanisa mfano wa bibi harusi, wote tukashangilia na kusema hakika huyu ndiye Bwana tuliyemngoja.
tukapate thawabu ya uzima milele. Kaondoe mitazamo ya giza, mitazamo ya nchi ambayo inakuja kulishambulia kanisa lako, bali tukasimame kama taa na nuru ambayo mataifa wataendelea kujifunza utukufu wa ndoa takatifu katika kanisa lako. Neema ya Yesu Kristo, amina. Kwaya ile naomba kuje hapa. Kila kwaya inaimba wimbo mmoja mmoja. Kwa hiyo mafundi mitambo weka vizuri. Kuwapatia vyeti vya ndoa ambavyo vinatolewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, angalia vizuri. Haya, haya, nyie mnasubiri, tokeni, muda umeisha wa kuimba. Jamani, semeni amina. Wapungieni mkono, wapungie mkono. Wameitimwa wale vibaka wanaoimba usiku, washindwe katika jina la Yesu. Hebu na tuombe. Funga macho yako tuombe, funga macho yako tuombe. Baba Mtakatifu, ninakushukuru kwa neema yako, ninakushukuru kwa baraka zako, ninakushukuru kwa upendo wako mkuu ambao umeudhihirisha mchana wa leo kuwaunganisha watoto wako ndugu Sinai na Jetruda. Kaa katikati yao. Ndivyo ninavyoomba nikiamini na kushukuru katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amina. Maelekezo ya kutiki wetu wako ni mdogo. Akitoka hapa kwenda kwa viwanja, pia kituo chetu cha afya, akitoka kwa chatu, baada ya hapo tutaelekea mkao kwa ajili ya sherehe ya kuwa na kunywa. Mambo mazuri. Sherehe yetu hii ndio inaisha. Ipo tunamalizia. Thank you.
mbona tatu sijafika? Tatu! Kitu chako ndo kile chochote kitakachofanyika hapa mfalme, amani yako ikatawale, mkono wako endelee kuonekana, usipungue kwa lolote. Kila mmoja aliyekuja hapa mbariki, bariki na ndoa hii, na chochote kitakachofanyika kifanyike chini ya uvuli wako, kwa Kristo Bwana wetu tunaomba, amen. Amina. Sala tiba mbao ziko mbele yetu, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ninamshukuru Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Siku hii ilikuwa ni siku ambayo tulitamani sana. Sasa kwa sababu tulitamani sana, na sisi tuna furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wananiangalia, najua wote waliofika hapa leo acha shughuli zao wakaja hapa wana furaha. Kweli sio kweli? Utaanza na utambulisho. Ah, mtu wa kwanza kabisa kumtambulisha ni mke wangu. Halo? Yeah. Ah, mbona wengine kama wamenuna? Kuna watu wamenuna? Ah, wa kwanza kumtambulisha ni mke wangu. Mke wangu. Makofi kwake. Sogea hapa mke wangu. Naomba usogee hapa nikutambulishe kwa watu waweze kufahamu. Unapoona watu walioko hapa wote wamekuja kutuona sisi wawili. Ah, huyu anaitwa kwa jina lake, mimi namuita mke wangu. Jina lingine ambalo nyie mnatakiwa kumuita sio ile la kwangu. Ah, la kwenu. Anaitwa Jetuda. Huyu ndiye mke wangu ambaye ametukusanyisha siku ya leo. Kwa jina lake anaitwa Jetuda Shadrack. Namuomba MC, hebu weka kamziki kidogo akakae kwangu pale. Asante. Mama yangu kipenzi popote alipo, mama yangu mzazi. Huyu ndiye mama yangu mzazi. Huyu ndiye mama yangu mzazi aliyenizaa mimi. Nimekaa kwake tumboni miezi 9 nikipiga ngumi na mateke. Huko nikipigana ili niweze kutoka nimtafute Jetuda. Halo? Upande mwingine nina mama zangu pia. Mimi sina mama mdogo wala mama mkubwa, wote ni mama zangu. Kwani wote kuna ambaye anafanya kazi mwingine zaidi kuliko mwingine? Wote wananisaidia. Mama zangu wote popote mlipo, naomba msimame. Bwana mmoja. Wako wapi mama zangu? Wapo wanaandaa vitu? Ah, mama zangu wote punga mikono. Nafikiri wote wako hapa. Nafikiri wote wameshasimama. Lakini pia kuna wadogo zangu. Wao pia hawakai hapa. Ah, kuna Ahadi. Yupo? Nenga boy. Nenga boy. Yupo? Nenga boy. Ah, hayupo. Uko wapi? Wale ndugu zangu naomba mkae karibu ili niweze kuwatambulisha, tunaenda haraka. Oh, mdogo wangu Ahadi upo? Ah, barikiwe sana. Kuna wadogo zangu?
lakini kuna bibi mzaa baba. Yupo naye? Yupo. Ni bahati kuwa na bibi jamani. Wakofi bibi zangu. Hao ndio leo salabisha mpaka mimi nikawepo. Maana kupitia kwao alipatikana baba na mama. Baba na mama wao wakatafutana. Walipotafutana wakapatana. Walipopatana nikatokea. Hello. Ah, lakini pia jamani na ndugu wengi, ndio ndugu wengi tena haraka. Ah, kuna PF ambao hawa ni wanafunzi wangu. Mimi nina karama ya walimu wa watoto. Hiyo ndio karama ndio kwa mimi. Najivunia kupitia hiyo. PF wote simameni. Lakini pia kuna mama mmoja wa pekee ambaye ametoka Dar es Salaam kwa ajili yangu, hata tumekutania Dar, lakini amekuja kwa ajili yangu. Yupo mama Filomena, upo mamangu. Kuna mama mwingine ametoka Mwanza. Mama Deo. Mama Deo upo? Mama Deo. Aya, asante. Kama kuna mtu nimemsahau, naweza nikakumbusha pia na wewe. Okay. Kuna marafiki zangu wote. Huyu ni mwalimu wangu aliyenifundisha PF. Halo? 2004 huyu ndiye alikuwa mwalimu wangu. Naweza kumuona kama mdogo mdogo vile. Kumbe shikamo. Ni besti yangu. Nashukuru sana. Kupitia kama kuna mtu mwingine sawa naweza nikakumbushwa. Hakuna maana jamani, ni siku ya furaha na mambo mengi na yote ni siku ya furaha tu. Napenda kuwatambulisha jomba zangu mahali walipo sehemu pungufu. Napenda kuwatambulisha jomba zangu mahali walipo sehemu pungufu. Napenda kuwatambulisha dada zangu mahali walipo sehemu pungufu. Kuwatambulisha binamu zangu mahali walipo sehemu kulipo. Napenda kuwatambulisha mama zangu wadogo mahali walipo sehemu kulipo. Napenda kuwatambulisha rafiki zangu wote ambao wanasindikiza. Napenda kumtambulisha mdogo wangu mahali. Napenda kumtambulisha kaka yangu mahali alipo simama kulipo. Napenda kuwatambulisha wifi zangu mahali walipo simama kulipo. Napenda kuwatambulisha baba wa kiroho ambao wamenilea kanisani na sehemu ya kulipo. Napenda kumtambulisha mama wa kiroho ambaye amenilea kanisani. Napenda kuwatambulisha majirani wote ambao wamenisindikiza sehemu ya kulipo. Napenda kumtambulisha besti yangu. Mama wa ndoa mahali alipo simama kulipo. Napenda kumtambulisha shangazi yangu mahali alipo simama.
Namuuliza swali moja la kizushi. Hapa tupo kanisani. Tunasherehesha, si ndio? Hivi mara ya kwanza kutana Sinai, ulikutana naye wapi? Hawajasikia. Mahala na ili swali Sinai umeniponyoka wewe. Itakiwa nikuanzie. Mara ya kwanza kukutana na Sinai, umekutana naye wapi? Kanisani. Kanisani? Saa ngapi? Asikilizani sasa. Saa ngapi? Asubuhi. Akasema na ndoa yetu itakuwa asubuhi. Asante sana. Hey,
Yeah.
Pentecoste. Studio. Studio. Mama mchungaji wa kanisa la Pentecoste. Muda wako uko wazi. Sekunde mbili. Sasa jamani. Sina 2020. Kukata.
akawa naro. Haya anatosha. Ndio. Nikawa na zaidi. Watalishana, ataanza bibi harusi msaidizi, atamisha bwana harusi msaidizi, atamisha bibi harusi msaidizi. Kwa sababu ya muda ambao sio rafiki, tutakuwa na programu hizo tu peke yake. Keki inakatwa, bibi harusi na bwana harusi wanakata keki, inashuka kisu taratibu. Asifiwe. Sherehe safi. Sasa ndio tumefika mwisho wa sherehe yetu. Naomba tuweze kujikabidhi mikononi mwa Mungu kama tulivyoanza sherehe hii kwa kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante sana kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Tunakushukuru kwa sababu tumeweza kuona mkono wako ukitenda muujiza katika ndoa yetu. Tangu walid
mipango yote, ratiba zote zimekuwa chini ya uongozi wako. Katika hayo tunalijua jina lako. Na katika sherehe ya leo tumeuona mkono wako, ulinzi umetamaraki, malaika zako wamekuwa pamoja nasi tangu tukiwa kanisani hata tulipofika katika viwanja hivi. Bwana, tunashukuru sana. Naamini umesikia na mbaraka huo umeshuka.